Nilipoenda katika nyara jopo nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitoa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake kutamani. Sindipigo hiyo kwa hiyo chat. Vitu ambazo tutenganisha na nani? Na Yesu. Yeah, na kwanza ni mafundi wa. Haya. So pia ndani katika tukichukua Maombolezo 3:4 tutuchunguze njia zetu. Akani yeye aliangushwa na tamaa ya dhambi. Tamaa. Mimi na yeye tunapoingia ndani ya matendo yetu, ni nini haswa inaweza kanitenganisha na Yesu? Tunafaa tuidentify hiyo kitu, tuanze kushughulikia. Ndio maana inaitwa corrections. Corrections, unafanya corrections kwa kitu ambacho umeambiwa ulikosa, ama kwa kitu ambacho unajua kwamba hii nikifuatilia ina uwezekano kunipeleka mimi jehanamu. Sasa nianze kuifanyia marekebisho mapema. Amen. Alafu kunini kumalizia hapo, tukunini tuingie Psalms. Ambao pia mhubiri wa kwanza, wa pili pia amesema to depend on Jesus, si ndio? Katika kila hali yote. Ambao sasa kuna mali nasema Bwana asipomjenga mji, hujenga wafanya kazi. It's Psalms 127. Psalms 127 inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Sasa hapa tunapoweka mikakati ya kuchukia dhambi, tusipomhusisha Yesu, tunafanya kazi ya bure. Tunapoamka kujitahidi at least tupate mapeni, tusipomhusisha Yesu, tunafanya kazi ya bure. Tunaposema kwamba hii wiki sitaki kuingia ndani ya dhambi, sitaki kujipata katika mwongezi ambao haimpendezi Yesu, nisipomhusisha Yesu anisaidie katika wiki mzima niepukane na dhambi, nitakuwa nafanya zero work. Sasa kumaanisha kwamba Jesus is our center stage in our lives, in our Christianity, in our salvation. Without him we cannot do anything that pleases him. Si sawa wapendwa? Sasa ni Yesu tunamhitaji sana. Vile wapendwa wamesema kwamba yeye ndio komando. Yeye ndio komando wa vita. Yeye ndiye anaona adui kabla mimi na wewe hatujaona adui yetu. Anatuwekea mikakati, tunaingia ndio mikakati katika usaidizi wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa maana bila Yesu wapendwa, ndani hiyo wokovu hatuwezi. Bila Yesu kutushika mkono, kwa Baba tutafika. Tunasema tutakuwa tunapuliza upepo. Ambapo upepo mwenyewe, upepo hauwezi ukaushika, uwezo ukaishika, ama uwezo ukafanya nini ukauona. Sasa tunamhitaji Yesu more than before kabisa. Tutaenda kwa John 14. Siku pia tulisomewa, lakini leo itakuwa tofauti. Kuna mahali basi tutafika hapo, itakuwa ni kila mtu atachangia anaelewa nini. Sawa? Hata tutasoma alafu tutabase kwa verse 6. Tuanze tu verse 1 alafu pointi yangu kwa verse 6. Yohana Mtakatifu mlango 14 mstari wa kwanza alisema, usifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na kweli na uzima.
mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Yeah. Hapo awali tulikuwa Tomaso. Tulikuwa Tomaso kwa njia hii. Tulikuwa tunajua kwamba Yesu alikufa akafufuka ameenda mbinguni kwa baba. Si ndio? It's not going to come again. Story yake imefanya nini? Imeisha. Tulikuwa Tomaso hizo nyakati. Saizi kupitia mafunzo ya Kristo ametutolea upofu wa kiroho ambao tulikuwa nao, ama kipofu ya physical spiritual. Sindio tulikuwa pia katika kategori mbili, physical na spiritual. Hatuko tunajua kwamba mbinguni kuna makao. Na katika mtazamo wa kimwili ukiangalia mbingu na shindo, hii mbingu kuna nyumbani huko. Na hiyo nyumbani inaweza ikakuwa aje, mbingu inatengenezwa nini? Makao. Tulikuwa Tomaso. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu akatusaidia mimi na wewe tukaelewa kwamba Yesu alikuja duniani akafanya yale yote ambayo baba alimtuma afanye. Alipomaliza alienda juu kwa baba kutuandalia makao. Na ikafika mahali hii verse wapenda tuko tunaielewa. Makao aje? Makao kwa nani? Tuko tunajua makao ilikuwa kwa watu watatu: baba, mwana na Roho Mtakatifu na entire family in heaven. Hivyo ndio tuko tunajua. Na akakuja akatuelezea kiundani. Ndio kama mnafaa mjue mahali mmeenda, pia nyinyi nataka muwe mahali mpo. Kumaanisha ya kwamba ameenda kutuandalia makao, hajaenda kukaa. Kuna kitu Yesu anaendelea kufanya, si ndio? Ambacho hapa anataka watu wale wote ambao wamemwamini. Mahali yeye ako ndio pia wale ambao wamemwamini Yesu kupitia kwa baba, pia wafanye nini? Wapate nafasi hapo mbinguni. Verse 5. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Nani? Yesu. Mali imefika sasa wapendwa, Yesu ametuonesha njia ya kufika kwa baba. Yesu ametumulikia mwangaza wa kuona kwamba ni njia hiyo ambayo inapatikana kwa Yesu. Niyo njia peke yake itatupeleka wapi? Kwa baba. Kumaanisha kwamba pasipo Yesu hatutafika mbinguni. Na katika hii njia wao wanasema kuna terms and conditions apply, ambapo ni lazima nifike wapi? Kwa baba. Kuna mambo mengi Yesu ametuambia tuingie ndani ya hii njia, tutende ndani ya hii njia, tuepukane ndani ya hii njia ili atufikishe kwa baba. Kumaanisha kwamba kuna masharti yamewekwa ili Yesu anirahisishie njia yangu itakapofika hiyo siku baba yake, baba yetu, aniruhusu niingie. Tunapatana? So kumaanisha kwamba kuna, nasema ni maneno ama kuna vitu, ni maneno pia. Tumekiwa maneno, tumekiwa maonyo, tumekiwa na vitu ambazo tunafaa tujitenge ndani ya hii njia. Tumekuja vizuri? Yes. Ambazo ama ambavyo tukizifuata itatupeleka, Yesu atatushika mkono vizuri atufikishe wapi? Kwa baba. Sasa hapa ndio mafunzo ya kila mtu inaingia. Mahali tumefika, wewe ni njia gani unapoifuata unaona itakufikisha kwa baba? Ama ni mafunzo yapi unapozingatia sana, ama ukizingatia sana unaona itakufikisha wapi? Kwa baba. Kwa maana amesema yeye ndiye njia, kumaanisha ya kwamba kuna vitu ama kuna maneno Yesu ametuambia tuyafuate. Si ndio? Kuna maneno Yesu ametuambia kwamba mkifanya hivi hamtaingia hapa. Mkiendelea kufanya hivi mtaenda wapi? Kwa baba. Wacha mimi nianze.
Kwa hii njia tutaenda, tutatumia Bible. Sawa? Kila mtu anatumia Bible kutuonesha ni njia gani ambayo akitumia ama Yesu ame, it's another way of kujifunza. Ni njia gani tunapotumia Yesu ambaye ametupatia, tukiweka maanani ama tukitilia maanani, itatupeleka hadi kwa Baba. Tutaenda Matthew. Kuna mahali. Yeah. Matthew 7. Verse 13. Kati ya nyinyi mmoja atusomee verse 13 mpaka 14. Inasema, Matthew 7:13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Mm-hmm. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani. Nao waionao ni wachache. Tunaona hapa verse John 14, tutusiache hiyo chapter, ametuambia kwamba yeye ndiyo njia. Na amekuja kutufafanulia kiundani katika Matthew 7:13 ya kwamba kuna njia mbili. Njia moja ni pana, njia ingine ni nyembamba. Ambayo inasema kwamba njia nyembamba, ambayo ni wengi, ni wachache wameiona, si ndio? Na hao wachache wameiona na itawapeleka hadi kwa Baba. Na njia ingine ya pili ni ya kwamba wanasema kwamba hiyo njia ni pana. Iendao wapi? Upotevuni. Nao ni wengi waingia kwa hiyo mlango huo, ambao mwisho wake ni nini? Ni jehanamu. Tunapatana wapendwa? Kumaanisha kwamba kwa hii njia ninafaa nijue njia ni mbili. Ni njia gani ninaenda? Ni njia Yesu aliniambia niende ndio inipeleke kwa Baba, ama uenda katika hiyo barabara ya kwenda mbinguni nimedivert. Nikajipata niko katika njia pana. Ambapo Biblia inasema kwamba ni wengi wamefanya nini? Wameiona. Na mwisho wao wanaelekea wapi? Jehanamu. Na pia katika hii barabara ambayo ninaenenda, kuna maneno Yesu amenitahadharisha nichungane nao. Verse 15. Inasema, jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanao wajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu wakali. Yes. Sasa hawa watu tutaweka katika barabara gani? Njia gani? Pana. Njia pana, si ndio? Tujiadhari wapendwa, tujue kwamba watu ambao wanaenda katika njia pana, njia yao inawapeleka wapi? Kuzimu, si ndio? Jehanamu. Na wale watu ambao wameamua kufuata njia ya Yesu Kristo, watu waongo hawapatikani hapo. Yaani manabii wa uongo, si ndio? Hawapatikani hapo. Watu ambao wanakuja katika in the name of Jesus, kumbe faida yao ni kwa tumboni mwao, hawapatikani katika njia ya Yesu ambayo anasema tuende kwa hiyo njia. Kitu ingine ya pili, katika njia ambayo Yesu anataka tuende. Verse 1 ya 7. Mwenye sema msihukumu, msije mkahukumiwa nini. Verse 2. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Yes, thanks. Kumaanisha kwamba kwa hii njia ambayo ni Yesu Kristo, one thing, hataki mimi niwe ninahukumu wenzangu. Hataki niwe mtu wa kwanza kuona matendo ya mtu ambayo inachukiza Mungu, niwe wa kwanza kumwakuse. Na ili hali sioni matendo yangu mimi ambayo inaniambia nini. Ambao mchungaji ukiendelea verse 3 inatuambia aje? Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalia? Yes. Kumaanisha kwamba katika hii njia Yesu ametuwekea, hatuyuko hapa kuangalia makosa ya mtu mwingine. Hii njia ni mimi niangalie matendo yangu inanipeleka wapi. Ni mimi nichunguze njia zangu, niingie ndani, niangalie, nianze kutoa ni magugu. Yes. Nianze kutoa chuki,
ufisadi, kutamani, uzinzi. Ni mimi mwenyewe nianze kujichunguza. Ni sio mimi nianza kuchunguza, mchungaji Walter alisema 1, 2, 3 na anaendelea kufanya. Hiyo si kazi yangu. Mimi nimepewa njia na Yesu Kristo nimfuate kwa njia yake. Yesu anataka kuona ya kwamba nisiwe mtu wa kuhukumu wenzangu. Nisiwe mwepesi wa kuangalia makosa ndani ya ndani ya ndugu zangu. Niangalie matendo yangu na Yesu Kristo. Aya. Kwa hiyo njia pia Yesu anatuambia kuna tena basi ingine. Verse 17. Tuanze verse 16, tuende mpaka verse 17. 16 nasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au mtini katika mibaruti? Vivyo hivyo, kila mtu mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. 18. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. 19. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa hii njia ambayo nimeamua kuenda na Yesu, inafaa nijiulize ni matunda gani ninazaa. Mahali nimefika saizi, ninasema mimi ninamfuata Yesu, nataka kufika wapi? Mbinguni. Ni matunda gani haswa ninazaa? Hapa tumeambia kwamba bado umesema mtini, unasema mti hauwezi kuzaa. Hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda. Yes. Siwezi nikasema mimi ni mzuri, lakini Yesu anapoangalia matunda yangu ninazaa matunda mabaya. Siwezi nikasema kwamba mimi ninapenda watu wa Mungu, lakini Yesu anaponiangalia naona ninazaa matunda ya chuki, matunda ya wivu, matunda ya ubaya ndio ninaona. Alafu ndio Yesu anaona. Alafu tumesema ya kwamba hatuwezi tukafichia Yesu matendo yetu maovu. Tutafichia watu ambao wako mbele ya macho yetu. Lakini Yesu wapendwa, hatuwezi tukamficha. Ndio anajua nimeingia katika barabara yake. Lakini anajua hii njia ambayo naenenda sioni ukifika mbinguni. It's either uanze kuchunguza njia zako, matendo yako, kwa maana vile ninavyoona unavyozaa hizo matunda zako si matunda ambayo iko mbinguni. Juu mbinguni hakuna matunda ya chuki. Mbinguni hakuna matunda ya kutamani. Mbinguni hakuna matunda ya uzinzi, hakuna. Mbinguni ni matunda ambayo yanampendeza Mungu: upendo, uvumilivu na utu wema. So tunaposema ya kwamba Yesu anaposema yeye ndio njia, mimi na tumekubali kumfuata. Tuangalie hii njia ambayo nimekubali kumfuata Yesu. Ni ile njia anataka ama ni ile matendo anataka nifanye ama nitende? Kwa maana tunakuta watu wengi saizi wa Kristo wengi wanasema mimi ni mcha Mungu. Mimi ninaomba Mungu. Mimi ninafunga. Mimi ninatoa zaka. Mimi ninasaidia. Ninasaidia watu wote. Mayatima na wajane, si ndio? Lakini ile njia ameamua kuenenda sio ile njia Yesu alimwita kuenenda. Ali divert the moment alipo acha kuzingatia maneno ya Mungu. The moment aliacha kurudi katika maagizo ya Mungu, hapo ndio mtu Mkristo huwa anaanza kudivert. Kwa maana umesema kwamba imefika kuna sema kama ni maneno ya Mungu ninajua, kama ni matendo ambayo yamtenganisha Mungu ninajua, umeweka full stop, hutaki kuingia deeper. Kwa maana tunaposoma neno la Mungu tunajua kwamba mambo mengi Yesu ametuwekea. Tunapofuata haya yote tutafuata wapi mpaka wapi? Mbinguni. Lakini nafika mahali tunaanza kupuuza one by one. Tunaanza kupuuza. Na hii kupuuza ndio ilifanya watu wengi ambao waliotutangulia sasa wako mahali pabaya, wanalia, wanajutia. Na Yesu anataka tusijutie wokovu wetu dakika ya mwisho. Yesu anataka tufurahie tunapofuata maagizo ambayo ametuwekea. Tunapofuata maneno yote ambayo ameweka katika kitabu chake.
katika pumzi ya maneno yake, tunapofuata katika uangalifu, tunapofuata maneno yake katika kiundani, wapendwa, hakuna mahali pa kupotea. Hakuna mahali, wapendwa, mimi na wewe tutadivert our ways tujipate katika mji ama mahali watu ambao wanalia na kusaga meno. Tukifuata nini? Neno la Mungu. Kwa maana kunaona katika hii njia, pia Yesu anasema ya kwamba, tukiangalia tena Matthew 6:22. Nitapick tu hapo alafu nitaachia pia wengine mtapick. Matthew 6:22 anasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Mhm. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Yes. Yesu anataka ndani ya safari tufungue macho yetu, wapendwa. Macho yetu iwe taa ya miili zetu. Kwa maana macho natakwambia kwamba dhambi imefanya nini? Ndio dhambi imekuja. Jukumu langu ni kufanya nini? Ni kuchukia dhambi na kuondokea dhambi. Lakini the moment nitakubali jicho la mwili wangu iwe giza, what next tunatarajia? Ni maovu. Itafika wakati tutakuwa tunaona kwamba dhambi si dhambi tena. Dhambi imekuwa kitu ya kawaida. The moment tumekubali taa ya mwili wetu iwe giza. So katika njia ambayo umeamua kuenenda, mimi ambayo nimeamua kuifuata, ambayo njia ni Yesu Kristo, tusikubali liwe liwalo, taa ya mwili wetu likazima. Na taa ya mwili wetu huwa inazima wakati tumeacha kuzingatia maneno ya Mungu. Taa ya mwili inazima wakati tumeacha kuchukua maonyo ya Mungu kiukamilifu. Taa ya mwili wa Mkristo huwa inazima wakati tumeanza kuchukua maneno ya Mungu kana kwamba tunasoma storybooks, tunasoma magazines, ni kama tunasoma novels. Taa ya mwili wa Mkristo hapo ndo wakati unafanya nini? Inazima. Kwa maana jicho likiwa bovu, mwili wake wote utakuwa na nini? Na giza. Nuru. Nuru ndio inatuangazia giza. Nuru ndio inatumulikia kuona dhambi vizuri. Na jicho la ya Mkristo linatiwa nuru kupitia nini? Neno la Mungu. Si Biblia ya Mkristo. Neno la Mungu ndio linatia macho yetu nuru. Tupatane, wapendwa. Hii ndio njia Yesu anataka tuenende. Alafu verse 22 inasema ni verse 24. 24. Yeah, you six. Hakuna mtu aweza kutumikia mabwana wawili. Kwa maana atamchukia huyu na ampende huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Yes, hatuwezi. Hii tu inatuambia tukiunaga ubaga. Katika hii njia tumeamua kumfuata Yesu. Wacha iwe ni kumfuata Yesu peke yake. Juu hata kuna mambo nini, kuna nini, maonyo mengi Yesu amekuwa amekituambia hapa. Hatuwezi tukamtumikia at the same time mili yetu iko wapi? Katika earthly desires. Hatuwezi tukamfurahisha, wapendwa. Yeye amesema yeye ndio njia. Mimi ndimi njia. Na hii njia Yesu anataka tukiingia, ambao tumeanza kumfuata saa hizi, wapendwa, tuache tamaa ya nini? Ya ulimwengu. Tushikamane na yeye peke yake. Tumwangalie yeye peke yake hadi ukamilifu wa dahari. Hivyo ndo anataka katika hii njia. Tusidivert, wapendwa. Unafahamu ya kwamba Mungu anachukia uovu. Mungu anataka nifanye 1, 2, 3. Hiyo ndio ufahamu. Na Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Thank you.
6. Kwa umekataa maarifa, sivyo? Mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako mimi, nami nitawasahau watoto wako. Yes. Ufahamu kumjua Mungu, sivyo? Ufahamu kumjua Mungu anataka nini, Mungu hataki nifanye nini. Na pia ufahamu inatuonesha kwamba ni njia gani ninafaa niende. Na katika hii njia pia ufahamu inakuambia kwamba unaenda vizuri ama hauendi vizuri. Sasa tuangalie ufahamu wetu mahali umefika. Inatuonesha nini? Na tusikubali ufahamu wetu tuonesha kwamba tuko sawa. Tukubali ufahamu wetu tuonesha kwamba je, haya ambayo ninafanya ni mapenzi ya Mungu? Hiyo ndio ufahamu bora, wapendwa. Na tukifanya hivyo, tukishikilia na yale yote ambayo tumeelezea, itakuwa rahisi sana Yesu kutushika mkono. Kwa maana tumemfahamu, tumefahamu neno lake, na tumeelewa ni njia gani tunaoenda hadi ukamilifu wa dayari. Mbarikiwe.